Hapa ni Kigamboni, Kibada. Kibada jirani kabisa na barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea feri. Leo nimekuja kutangazia boma hili hapa, boma ambalo limejengwa kwa uimara kabisa. Boma lenye vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina sitting room, ina public toilet, ina dining pamoja na jiko kubwa. Kama unavyoona boma limefungwa mkanda chini na juu pia limefungwa mkanda. Umeona mteja wangu, kwa hili boma limejengwa kwa uimara kabisa, lakini pia limenyanyuliwa. Yaani limenyanyuliwa. Ukubwa eneo ni square meter 400. Mauziano ni serikali ya mtaa, neighborhood iko vizuri. Kama unavyoona boma letu ni hili hapa. Boma la kisasa kabisa. Hili ni eneo lake. Umeona? Hili lote ni eneo lake. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Hii ni sebule, nimeingilia dirishani. Hii ni sebule, huu ni mlango wa kutoka nje. Unaona bwana? Hiki hapa ni chumba ambacho ni self kikubwa kabisa. Mlango wake ule pale self. Unaona? Hichi hapa hichi. Na hichi hapa pia ni chumba ambacho ni single kikubwa kabisa. Umeona eh? Na hiki hapa ni choo cha public. Hili hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko pamoja na store. Hii ni store. Umeona? Na hiki hapa ni chumba cha tatu. Madirisha mawili. Chumba kikubwa. Nyumba hii imejengwa kwa ramani ya kisasa kabisa. Ramani yenye vyumba vitatu vya kulala, sitting room, public toilet pamoja na jiko. Na chumba kimoja kikiwemo ni master. Umeona eh? Nyumba imebakiza kupauliwa. Imebakiza kupauliwa. Unahamia. Kupaua bosi wangu. Unahamia marekebisho mengine. Unamalizia ukiwemo ndani. Kuepuka kodi. Kodi zinachanganya sana watu wengi mjini. Kodi zinatusumbua. Umeona? Boma hili hapa linauzwa kwa bei ya milioni 30. Mazungumzo yapo. Unakuwa umeshapata hili boma pamoja na eneo. Boma hili limejengwa kwa uimara kama unavyoona. Boma zuri kabisa. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.